Babe, baada ya tushinde hapa, I want to leave. Na wewe ndo nimekujia. Lakini sasa unaona, after hiyo madhara yote ulinifanyia? I promised, nilichange. Unaniambianga tu ulipromise lakini, I have bado. changed. Sasa unataka Madhia kuja hapa aanze maneno ingine. Masangu ananga shida. But nilikuwa nataka before akuje, si tushasikizana na wewe ndo nimekujia. Ni sawa, lakini sasa unajua ukinifanyia hivyo tena mimi sitai kurudia tena. I promise, I can't do that just because I love you. Uko sure? I'm very sure. Uko sure? Si unajua tena, sahii tuko na bond. Tunaenda tulee mtoto wetu pamoja na hata tuongeze wengine. Hapo. Aki nimemiss mtoi babe. Ako Wewe wapi? miss sana. Sana. And that's why nimewakujia. Just because I'm proud of you. Ako na mami. Ni sawa basi. Si uende upack basi and then ukuje tuende, si ndio? Vitu ziko Ni sawa. ready. That's why I love you baby. Unafanya nini? Mam ni nini Nekio, mbaya? ayera goko kwa kwa. Habari ma. Dire nyokwa. Okiria kanua. Sambali nyanyi. Guy, mam. Siningekuendea tu Anafanya nini kiti. huyu? Ametukujia. Akira baba, ni watairuwa nezogu. Ine, ala kuna ginya karira. Usilie baba. Mam, Ine, edu wane keno kioru. Eani, takia. Anataka kuona Shanta, ebu shika mtoto. Anafanya Hey, nini huyu mama, hapa? sorry, sorry Yo, daddy. ime tuwa kwa Sorry. nakia. Huyu daddy, huyu Nonyesha daddy. maudu matarimisho. Naruka jata nyoku wa rege mwanake kwa nyoku wa razayo. Kona ngoli gea gugwiki yoko. Nyo igua. Guy, mam. Anakuja hata hana wazazi, hana nini. Arugi yoguwa. Mam, tulikuwa tumeongea na tukasikizana. Oh, ni, oka naga sukari. Mam, ni yego gotigira kido. Aya. Oka arugi yoguwa. Hamudu pare menya. Akire na besha. Amekuja, amejisimamisha hivo. Hana kitu, hana sukari, hana nini. Maria mahiga. Sina Kuma ubaya, mapige. juu tumeongea na tumesikizana. Mambo yote tumesort. Na nimekuja hapa jueni mama yetu. Hata tunahitaji utubariki. Tuende tugoreme. Mamu naigo na mwana ni ya Ndiyago kanetie. Ndiyago kanetie. Mamu ni sorry. Nilikukanya. Mamu digo soka. Kwa hiyo moza akia lege ne toku wa nana. Leta huyu mtoto. Moza akia guwa nye. Mamu na venya memisi mtoto. Nini? Alikufukuza mkakula huku. Tolea mkiria makoro. Takira fafa witu. Mudhuri wakua. Anataka kushimwa na Takira baba mudhuri yake. wakua. Oka, my son. My son. Baba. Ni mwana wa mone. Chukua mtoto. Chukua yeye ama muende pia wewe. Kana Eh, mam. goji soni. Si unaona kama Sinona amenyamaza. kama Aroke yika dare adhuri dare ke. Oh, baba. Ai nyokuorire. Si unasikia analia juu napiga Mwone kelele. gea mwana. Mlete kwanza. Wenda huko. Bebe. Ai, nyumba ikatirwa. Ni zoguo. Na adhogu akiura. Toto wako Mimi rungiri sikuwa na adhuri. ubaya mam. Nilikuwa naomba tu tubariki sisi tuende. Ni daddy. Agikore dago. Musoka nono kuwa mwana. Odi oke na adhuri na muke na boria. Ya kira ya moruru. Na adhuri ipikira kira kia ikari yaku. Mwere ya mera na ku no koke nunga fangi. Ere yoti mera emu huko na fangi. Nilikuwa nimejipanga. Nafagi, okia, otia, fangi korea, kupikia fangi tulewe. Wabia kuhinalege njanja is good to me. Eti kwa Hapana mama. Uhe fagi, doi hagi na manawe fagi to niguone kwa reda. Niku icon yo kwe daya, oke na boli ya moruru. Ngeigwa. Ndaigwa. Na oke na adhuri, ari kari ya kukaguo tiwe. Na nadia kwenye kukua kwa rege, umodhie. Mam, to wewe fanga ni to kuwaleti, tu dikuwa tumeongea. Ona yule mshiari tari yake. Kwa Ewe. hivyo naomba huyu tu nikaa yule tu mtoto wako na yule Ewe, ni mwingine. kutu raju kiria. Jumago hodi Wewe kwa doka na kinye. Na ngura gewe dire jeranga. Akikuja huku Sasa. tena wewe ni muone huku. Mam, namenya mudu, gutiri mudu take nage hake. Mam, najua tayari umechoka na kukaa na mimi hapa na utaki nirudi Nie kwangu. diranoga, nie diranoga. Toje no ana ukuhura na nagwira uthie kuwani. Ni urahura na mudhuri wako ni arenda joke. Mami onaye ni ujikanagia Akwa uru ndogo muno. thie odigera mwana. Kama utende wacha mtoto. Sasa. Kone gurera. Mami ni Thio wa delire. Aya.
Niokohora, Joki. Niokohora. Dai, mamma, io nereco. Ah, io le credo lì, è tanto. No, io credo lì.